Tunaelekea sasa katika kaunti ya Kilifi ambapo wakereketwa wa haki za kibinadamu katika ukanda wote wa pwani sasa wanaitaka serikali na bunge la kaunti ya kitaifa kubadilisha sheria kuhusu uchawi ili kuwaokoa wazee ambao wanaendelea kuangamizwa katika maeneo hayo kwa madai kwamba wanashiriki uchawi haswa katika kaunti ya Kilifi. Na sasa tumpishe Zomolo Wanje na taarifa hiyo. Katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo wakereketwa kutetea haki za kibinadamu katika eneo hili wanaitaka serikali ya kitaifa kupitia bunge kuhakikisha kwamba inabadilisha sheria kuhusu uchawi ili kuwakinga wazee wa kongwe dhidi ya kuuawa hata zaidi. Tunasema kwamba tunatengeneza statement kwa wanasiasa ili wapeleke kwa bunge ili tuweze kurekebisha nini witchcraft act ambayo ilitengenezwa kitambo wakati wa Waingereza. Lakini sasa tunataka kuweka nini mabadiliko ili ya kwamba mtu ambaye ana matatizo kama haya anaweza kupata usalama ya kutosha na apate haki pia. Kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanaenda kushtakiwa kwa sababu wameita mtu mwingine mchawi na wanaweka hali ya yule mtu katika hatari. So inaleta hofu, inaleta woga, mtu anashindwa kulala ndani ya nyumba, anatoroka katika majumba yake. So hii idadi ya kuaccuse imekuwa juu zaidi. Wanadai kwamba sheria iliyopo kwa sasa hapa nchini kuhusu uchawi imepitwa na wakati, hivyo basi ipo haja serikali kuhakikisha kwamba imebadilishwa. Na sheria tunataka ibadilishwe kwa sababu imepitwa na wakati, kwa sababu hii sheria ni kama inakanganyana na katiba. Japokuwa katiba ndio kuu, hii sheria inazungumzia kuhusu mtu ambaye anapatikana na vifaa ambavyo unaweza kuzilinganisha na mchawi. Kwa mfano, ukinipata mimi nimetembea na kigongo, nimekifunga kitambara chekundu, nimekufunga kitambara cheupe, labda hiyo ni ishara yangu ama ni jinsi ambavyo tunaabudu. Lakini huku ukiona mtu ametembea na kitambara cheupe ama chekundu, ni rahisi sana kuitwa mchawi na akauawa. Fauka ya hayo, wakereketwa hawa wanasema kwamba visa vya mauaji katika eneo hili vimepungua pakubwa, hivyo basi ipo haja serikali kuweka mikakati hata zaidi ili kukabiliana na jinamizi hili. Tunajua kwamba tumefanya hiyo kazi kwa miaka 5 na tunafikiria kwamba kweli bado tutaendelea kwa sababu itachukua muda, kwa sababu tunataka kubadilisha maoni ya na tabia ya vijana na tena kufanya kazi pamoja na teams ya usalama. Changamoto ambayo tuko nayo haswa sana ni kwamba habari hatupewi kwa muda ambao unaofaa. Unapata watu wengi pale manyumbani kwao, polisi hata wakienda pale kwenda kuangalia, unapata wanasema hawajui kwamba hajui nani aliyotenda hayo, ilhali imetendeka katika lile boma. Kwa hivyo tunaomba kila mtu katika jamii, kila mtu katika shirika, tuungane mkono tuone ya kwamba haya mambo tumeweza kuyamaliza. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio. Naam, shukrani sana Zomolo Wanje kwa taarifa hiyo. Ni swala la kusikitisha kuona watu wanaendelea kuwa ni wenye kunyoshewa kidole cha lawama wakiitwa wachawi na kuuawa katika maeneo hayo. Baadhi ya wakereketo waliweza kusema kwamba ni swala ambalo linafanyika haswa katika masuala ya urithi, pale ambapo vijana wanaona kwamba hawa wazee hawafi wakatuachia mashamba, hivyo basi tuwaue na tuzichukue. Jambo la kusikitisha katika eneo hilo. Lakini